Ina mweka sawa kwa sababu Qur'ani tumeletewa sisi itengeze dunia, na dunia nzima ikitaka ufanifu kwa isiyokuwa Qur'ani haifanikiwi. Dunia nzima ikitaka uongofu kwa isiyokuwa Qur'ani haiongoki. Wacha dunia, walimwengu wakitaka mafanikio kwa isiyokuwa Qur'ani hawafanikiwi, na wakitaka uongofu kwa isiyo kwa Qur'ani hawaongoki. Ndipo ukaona upotofu ni mwingi. Nitawapa kwa mifano, na ana haki mtu ikiwa ni ukweli aunge ni ukweli wa Mungu, asiniangalie mimi ninavyosema. Wajua sasa tabu iliyoko kwenye kipindi chetu, haki kuthubutu ni haki mpaka iwe kwa mtu fulani aliyenena. Lakini haki ikizungumzwa na mtu fulani, maadamu fulani, basi sifuati mimi kwa kuwa ni haki. Kwa nini imesemwa na fulani? Lakini fulani akizungumza hata kama ni ya batili, basi itakuwa kwake ni haki. Lakini lazima tuyaweke sawa, kwa sababu sisi Waislamu, na ni lazima kila Muislamu amweke Mungu mbele, asiweke wanadamu mbele. Lakini sasa tabu yetu ni kwa kuwa tutasemaje ukweli na kuna kina fulani wataingia katika yao. Kwa hivyo sisi tukawashitahi kina fulani, tukawata kumshitahi Mwenyezi Mungu. Afadhali aridhike Allah tabaraka wa taala kwa kuudhika kina fulani kuliko kufurahika kina fulani kwa kukasirika Allah tabaraka wa taala. Waislamu watukufu, mtaonyesheni kipindi ambacho kitakuwa ni kigumu kwenye vipindi vya siku za mbeleni, siku ya mahshar. Waletu wafuatao ambao sisi hatuwaangushi wao kwa lolote, usifikiri kwamba kuwa atakuunga wewe mkono kwa kuwa ulimfuata katika hii dunia, atakuja kukuruka. Watu watarukana. Sasa chunga kwa kuandama kama jinsi mbuzi wa udhiya, na kumbe wenda kuchinjwa na hajui maskini kuenda kuchinjwa. Wewe fulani alinenalo twende kazi. Je, amechukua dhamana mpaka siku ya mahshar kuwa yeye atakuwa na wewe kwa lile ulilomuandamia? Ndipo sasa tukawa na uamuzi ya kuwa tutamukhalifu yoyote kinyume na Qur'an. Yoyote tamukhalifu, bora awe ni kinyume na Qur'an. Twatukua shiari gani? Shiari tunaoitukua ni utuifu kufaa kutuiwa Allah tabaraka wa taala. Pana hadithi mwenye asifu lkati'i linniza, katika mukaddima wake ameiweka hadithi hiyo, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoa kikosi, kisha akakiambia tuini amri za komanda wenu, awaamrishalo na awakatazalo. Angalia majaribio, akatoka yule komanda na kikosi chake. Alipofika nje huko ya nje, akaanza zile komandi zake, fanyeni kadhaa, wanajeshi sawa. Manake mwanajeshi ni yesa tu, sasa mwanajeshi wetu wa siku hizi yesa kwa maovu na kwa mema. Ule bwana, amri ya kwanza aliyoitoa, kama kisa hiki ni maarufu kwenu, aliwaambia kusanyeni kuni. Tuwapa picha tu jamanini, tuateni tena yale ya ukoloni, kipindi chake kimeisha. Na ni mambo ya kusikitisha mtu kubaki kwa ukoloni kwenye dunia ya mtandao, shekhe. Dunia ya mtandao, watu mpaka sasa wataka kuingia makaburini. Mambo waziwazi kisampuli hii, ilmu jinsi ilivyosahilika, wewe bado utaka kuwa mkoloni? Hivi ni kweli mtu na akili yako wewe? Chochote ukitakacho kwenye dunia hii takipata, chochote popote litoke halo, utaenda tu, uwe umesoma dini ama hukuisoma dini, umesoma elimu yote alokuruzuku Mwenyezi Mungu, uenda kuyajua ya dunia nzima. Mabongo ya watu yamepanuka kwa fadhila za Allah tabaraka wa taala, alladhi qala fi kitabihi allama al-insana
malam yala amemfunza mwanadamu asiyojua. Uvumbuzi umefika kiwango cha juu sana. Leo kwenye kipindi ambazo research zimefika kiwango hiki, bado tu watoto koloni wa kupandishwa mimbari na kuni. Kwenye dunia elimu iko wazi sampuli, bado tu mtu kuambia kwenda kusujudia maiti na wewe usujudie maiti. Asikie. Kwenye elimu namna ilivyofana kinamna hii, bado tu huambiwa ngia chumbani uzimetaa ukorome kana nacho utindoe. Maskini ni wakusikitikiwa. Lakini ikiwa mtu mzima amefika kwenye kiwango hataki tena kutubu, hatutaki kuwata vijana waokotwe watukuliwe na upepo kama huu. Akikubali amekubali ukoloni kwenye kipindi ambacho kila mmoja ana kompyuta yake. Hata hivi sasa ukitaka kuyathibitisha ya ukweli ninayosema na uongo wangu waliyadhu billahi min dhalika, unaweza wewe kwa kizungu ulicho nacho kaniandama hivi han liyo asema ukaweka nukati moja moja, baada dhalika ukenda zako tu kwenye maukii yoyote kwenye kompyuta yako utasahihisha suala liko kwenye twataka kuyahakikisha ya ukweli. Maana ukitaka kuniandama ili upate kuyahakikisha yangu na uwe na insafu, utayahakikisha kisha ukubali kwamba kuwa ndio unaoyafanya. Tun litakalo mimi sitaki tuokotwe kwenye kipindi ambacho yoyote ana uhuru kwenye elimu hii ambayo ni bahari, kina chake hajafikia mtu yoyote, na siku zote hilo sisi tunakariri ilmu ni bahari shekhi, na kwenye kina cha ilmu bado hajafika yoyote, na aloizunguka kila kitu kwa ujuzi ni Allah tabaraka wa taala, alladhi ahata bikulli shay'in ilma, aloizunguka kila kitu kwa ilmu. Komanda huwa akawaambia wanajeshi wake kusanyeni kuni. Wanajeshi wakakusanya kuni. Wakawaambia ziwashe. Zikawashwa kuni, moto mkubwa. Komanda ya pili, ya tatu, piga line. Jamaa wakapiga line. La nne, ajirushe mmoja mmoja. Jamaa zi wakakauka hapo hapo. Hakuna hata mmoja alojirusha. Wakatazamana tazamana, nimewaambia mujirushe, hakuna hata mmoja alojirusha kwenye moto huo. Walhadithu sahih. Haki ikawa komanda kila akiwahimiza jirusheni kwenye moto, mmoja mwanajeshi ikawa lazima akeuke mpaka akamwambia sikiliza, inna mattaba'na ar-rasula firaran minan nar, sisi tulimfuata mtume kwa ajili ya kukimbia moto, mbona wataka kututia mapemawe? Sisi tulimuandama mtume kukimbia huu moto. Sasa mbona wewe hutuhimiza tuingie? Kwa hivyo, ambia kwa hivyo hatuingie. Hakuna aloingia. Mtu ahakikishe mwenyewe. Kikosi kiliporudi mjini, ile hadithi akahadithi wa mtume, kumetokea kadhaa, kumetokea kadhaa, kumetokea kadhaa. Walipofika kwenye kifungu, alipoambia pigeni laini mkapiga, jirusheni. Ehe, mulifanyeje? Kambia Rasulullah, faida kukuandama wewe? Si tulikuandama wewe kukimbia moto. Komanda alikuwa anataka kutujaza motoni kwa nguvu. Kwa hivyo hakuna aliyeingia. Naam, mtume akambia na hapa kwa Mwenyezi Mungu, lao mmoja angeliingia, angalijirusha kwenye moto, ingekuwa ni sababu ya kutotoka. Milele angekaa katika moto wa Jahannam. Inna mafaatu bil maruf, tuasi kuzote kwa wema, wala tuata li makhlukin fi maasiyati al-khalik, na hapana utuifu wa kumtui kiumbe katika kumuasi muumbe.